Lakini maafisa wanaochunguza kifo cha mwanawe mbunge mteule David Sankok, Memusi Sankok, wameamuru upasuaji wa maiti ufanyike upya ili kuthibitisha kilichosababisha kifo chake. Na matokeo ya upasuaji wa maiti uliofanyika siku ya Jumanne wiki hii yalionyesha kwamba mwanawe Sankok alifariki kutokana na jeraha la risasi. Maafisa wa DCI sasa wanataka upasuaji utekelezwe na mkaguzi wa maiti wa serikali. Kutokana na maagizo hayo ya makachero, familia imelazimika kuhairisha mipango ya mazishi ambayo ilikuwa ifanyike siku ya Jumanne wiki ijayo. Haya yakijiri, viongozi mbalimbali wameendelea kufika nyumbani kwake Sankok kuomboleza na familia. That one will leave for the government. If anything that a second autopsy is being required, we are free, we don't have any resistance, but that's the work of the government. You can direct that question to the DCIO and the relevant authorities.